Samahani, naomba nikupite. Usijali, niko sawa, sikukuona. Inaonekana umepotea. Ndio, natafuta Serena Hotel, GPS imegoma kabisa. Iko karibu, lakini sio ya kutembea na stress. Stress ni maisha yangu ya kila siku, hii ni kawaida tu. Kwa hivyo hata unapotea unaonekana bado uko na haraka. Na wewe huonekani mtu wa kuwa na haraka. Unaenda wapi? Nilikuwa tu napita, nilikuwa nakaa hewa kidogo. Hewa ya jiji au hewa ya kukimbia kitu? Labda zote mbili. Unaonekana kama mtu wa maisha tofauti kabisa na yangu. Maisha tofauti kivipi? Yako yanaonekana tulivu, yangu ni mapambano kila siku. Tulivu haimaanishi rahisi. Wakati mwingine tulivu ni maumivu yaliyofichwa. Hiyo ilikuwa deep kidogo. Ndio, wasijui kucheza maneno sana. Mimi naitwa Ben. Rose, jina lako linafanana na kitu ambacho hakipaswi kuwa katikati ya kelele za jiji kama hili. Na Ben, jina lako linafanana na mtu ambaye bado hajakata tamaa. Hiyo ni nzuri sana. Twende. Ndio, twende. Sijui kwa nini, lakini nimefurahi kukutana na wewe. Mimi pia, ingawa ni dakika chache tu. Dakika chache zinaweza kubadilisha siku nzima ya mtu. Au maisha yake kwa bahati kwa upande wetu. Basi Rose, nadhani leo nimepotea njia yangu, lakini nimepata kitu kingine. Kitu gani? Sijui bado, lakini sitaki kupoteza kukiona tena. Naomba namba yako mama. Unaweza kuniuliza vizuri. Tafadhali, namba yako? Sawa, ni 07X Kangi. Asante, tumia namba yangu. Nitakutumia ujumbe. Hello Rose, ulifika salama? Ndio baba, we? Niko salama, naomba tuonane kesho. Please, natamani kukuona tena Rose. I promise huyo Juta. Sawa. Anaonekana mtoto akishua, na hii hali yangu atanipenda kweli. Rose, sijawahi kuwa hivi mbele ya mtu. Kivipi? Kila nikikuangalia nahisi kama moyo wangu unasahau namna ya kutulia. Ben, unajua kuongea hivyo kwa kila msichana? Hapana, kwa sababu sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Na nini kimekufanya uamini mimi ni tofauti? Kwa sababu ukiwa karibu, maisha yangu yanaonekana mepesi kidogo. Ben, mimi ni mtu wa maisha tofauti na yako. Najua. Familia yangu haitaki hata nisogelee watu kama wewe. Watu kama mimi? Maskini wanaopambana kila siku. Sina pesa nyingi Rose, sina gari nzuri wala maisha makubwa, lakini kitu kimoja najua, nakupenda. Najua inaweza kusikika haraka, lakini tangu siku ile nilipokutana na wewe, kuna kitu ndani yangu kilibadilika. Unajua nilikuwa naogopa kusikia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu nami nahisi hivyo hivyo. Rose, nakupenda pia Ben. Una uhakika? Kwa mara ya kwanza maishani. Ndio. Ndio. Samani sio sehemu nzuri kama ulizoea. Ben, hapa pana amani kuliko sehemu nilizowahi kuishi. Unaweza kucheka ukitaka, hii ndio dunia yangu halisi. Na ndio maana naizidi kuipenda. Kwa nini unanifanya nihisi kama nina thamani wakati maisha yote mimi sifai? Kwa sababu wewe ni mtu mzuri Ben. Sio pesa zinazofanya moyo mtu wa thamani. Nikikuangalia nahisi kama naota. Basi usiamke bado. Rose. Asante kwa kuingia kwenye maisha yangu. Na wewe asante kwa kunionyesha maisha ya kweli. Sijawahi kuhisi salama hivi kabla. Na mimi sijawahi kuhisi kupendwa hivi. Usiku unaendelea huku tukiongea na tukicheka. Mioyo yetu inazikwa karibu zaidi. Karibu zaidi kuliko tulivyotarajia. Rose, mama yako amesema kuna kitu nataka kutuambia. Ndio baba, kuna mtu nimekutana naye. Hatimaye, ni mtoto wa nani? Ndio, tuambie zaidi. Anaitwa Ben. Ben nani? Ni kijana wa kawaida tu. Kawaida maana yake nini? Anafanya kazi ndogo ndogo, lakini ni mtu mzuri sana. Ana biashara gani? Hana biashara kubwa. Familia yake? Wanaishi maisha ya kawaida tu. Rose, unasema hivi kama utani. Si utani mama, ninampenda. Unampenda mtu ambaye hawezi hata kuingia kwenye dunia yetu? Baba, pesa si kila kitu. Hayo huongewa na watu ambao hawajawahi kukosa pesa. Manitaka niwe na mtu nisiyempenda kwa sababu tu ana pesa? Tunataka maisha mazuri kwa ajili yako. Maisha mazuri bila furaha yana maana gani?
Sawa, kama huyo Ben ni mwanaume kweli, nataka kumwona. Kweli? Ndio, mwalike aje hapa kesho usiku wa chakula cha jioni. Lakini akituonyesha ana future na wewe, utamaliza huu mchezo mara moja. Ben si mchezo kwangu. Basi kesho tutajua ukweli wake ni upi. Kwa hiyo wewe ndiye Ben? Ndio mzee. Samahani saa. Rose amesema unampenda sana mwanetu. Ni kweli, ninampenda kwa moyo wangu wote. Na unaweza kumpa nini mwanangu? Sina pesa nyingi, lakini nitafanya kila kitu kuhakikisha na kuwa na furaha. Furaha ilipi bills kijana? Baba tafadhali. Hapana Rose, ngoja niongee. Una nyumba? Bado. Gari? Hapana. Kaunti yenye future ya maisha ya mwanangu? Bado napambana kutafuta maisha mazuri. Rose amekulia kwenye maisha tofauti sana na yako. Mapenzi bila pesa ni mateso. Na mhukumu bila hata kumjua. Tunamlinda mwanetu. Labda wako sahihi. Ben, usiseme hivyo. Rose, siwezi kukufanya upigane na familia yako kwa sababu yangu. Sijali kuhusu pesa, Ben. Lakini mimi najali maisha utakayopitia ukiwa na mimi. Samahani kama nilikuota maisha ambayo siwezi kukupa. Ben, usiondoke tafadhali. Lazima niende. Tafadhali Ben. Siwezi kuishi bila Ben. Utasahau. Haya ni mambo ya umri. Hapana baba, hii si tamaa wala mchezo, ninampenda. Rose, kuna wanaume wengi bora kuliko yeye. Bora kwa pesa, sio bora kwa moyo. Unataka kutupa aibu kwa sababu ya kijana maskini? Kama kumpenda Ben ni kosa, basi sitaki maisha ambayo mnanipangia. Rose, tulia kwanza. Hapana mama, maisha yangu nimeamua kila kitu kwa ajili yangu. Shule, marafiki, maisha yangu, lakini si moyo wangu. Inatosha. Na unafikiri huyo Ben anaweza kukulinda? Ananipenda. Hicho ndicho nilichokuwa nakitafuta maisha yangu yote. Nikishindwa Ben nitajua. Rose! Usithubutu kusema ujinga kama huo. Sina sababu ya kuishi kama mtani. Mimi tu pekee yangu nifanye nijisikie hai. Mbona unatufanyia hivi mwanangu? Kwa sababu nimechoka kuishi maisha ya kuwafurahisha watu wengine. Lakini hii sivyo tunavyopaswa kuishi. Sawa. Baba. Ukimtaka huyo Ben basi utaolewa naye. Ndiyo, mtoto wangu. Lakini usije ukarudi kulalamika baadaye. Ukija kujuta kwa sababu maskini wake, si tutahusika. Sitakuja kujuta. Una uhakika? Ningejua zaidi kumpoteza kuliko kuishi maisha magumu pamoja naye.